Loveness. Loveness. Mbona unaonekana kama ni mtu mwenye mawazo sana? Tatizo ni nini? Yaani tumekuja sehemu ya kufurahi mimi na wewe. Lakini naona kama nafurahi peke yangu. Nini shida? Eni Kelvin, nikikutazama hata siamini macho yangu. Siamini kama leo hii nimeweza kuzungumza tena na wewe. Kwani nilikuwa nimeshakata tumaini kabisa la wewe kupona. Na nafsi yangu ilikuwa inanisuta. Nilikuwa najihisi mimi ndo mwenye hatia. Natafakari jinsi ambavyo damu yako ilikuwa ikinililia. Labda nikwambie kitu kimoja. Kwa imani yangu mimi, naamini kila kitu kinachomtokea mwanadamu ni mipango ya aliyemuumba. Kama ilitakiwa nife, ningekufa kivyo vyote vile. Lakini Mwenyezi Mungu akutaka nife. Alitaka niwe hai tena. Na niwe na wewe hapa. Na ndicho kilichotokea. Kwa wala usiwe na wasiwasi. Inapaswa tujifunze kusahau yaliyopita ili tuweze kufurahia yale tulionayo. Nakuomba sawa. Sawa. Lakini kama ingetokea umepoteza maisha, nisingejisamehe dhambi. Na namchukia sana Brown. Inatamani afie gerezani. Hapana, Loveness. Upasi kusema hivyo. Unajua mapenzi ni neno fupi sana, lakini limechukua nafasi kubwa sana ya hisia za mwanadamu. Na labda nikwambie kitu. Hisia ndio mtawala wa kichwa na moyo wa mwanadamu. Sasa unaposhindwa kuzikontrol hisia zako, ni vyepesi sana kufanya kitu ambacho kitayaangamiza maisha yako. Na ndicho kilichotokea kwa Brown. Brown aliamini kwamba akiniua mimi atakuwa kafufua mapenzi yake. Hakufikiria athari zitakazojitokeza baada ya kunitendea hicho alichonitenda. Na nafikiri kama kusingekuwa na neno mapenzi katikati yake, Brown asingefanya alilolifanya. Mimi nafikiri hatupaswi kumlaumu. Lakini kwa sababu hili swala liko kwenye mikono ya sheria, pia nafikiri tuiachie sheria ifuate mkondo wake. Ni kweli yasemayo, ila humjui Brown. Endapo kama atapata nafasi ya kurudi ulaiani, lazima tu ataendelea na vitendo vyake. Lakini tuachane nayo, tuache sheria ifuate mkondo wake. Cha muhimu tu wewe umepona. Hiyo tu ndio furaha yangu. Mimi pia namshukuru Mwenyezi Mungu. Sipo kitandani tena kama ilivyokuwa awali. Niko naye hapa tunafurahia kile tulichonacho. Lakini natamani kuulize swali kama utojali. Usijali, niulize tu. Nakumbuka uliniambia kuwa rafiki yako Kendi amepata maambukizi ya ukimwi. Lakini uliniambia pia wewe na Kendi mlikuwa mnashare mwanaume mmoja ambaye ni Brown. Iliwezekanaje wewe ukawa una maambukizi? Ni mipango ya Mwenyezi Mungu tu Kelvin. Na nukuu msemo wako. Jambo kama Mwenyezi Mungu amepanga likufike, basi litakufika. Lakini kama Mwenyezi Mungu hajapanga, kamwe haliwezi kukufika. Kuna siku nilikuwa naenda nyumbani kwa Brown. Lakini kabla ya kuingia nyumbani kwake, nilimsikia akizungumza na rafiki yake. Wana msemea Aziza mtoto wa Mariamu hapa.
Ah, mimi ndo nishaacha hapa mwanangu. Yule Remo ana tabia ya kuvimbia lakini kwangu mimi mara moja tu sikio mwanangu nimetoka zangu juu kaniona. Brown mama kambe fresh. Kama kaa kama kaa kambe vipi tunafanyaje? Naweza ngapata muda wako. Wewe tu ndo baridi mida saa 10 saa 10 tuko kaja moja mbili tatu kambe tagia tu. Ujere. Wewe ndo baba mtani. Ah, wewe ndio subiri sasa sukari yao nikipita tu hivi. Brown kani. Amwea. Wae. Unajua Brown, mimi ngoja nikushauri kitu kimoja. Hivi ni kwa nini usitafute mwanamke mmoja katulia naye? Kwa sababu kwa dunia hii ya sasa ni dunia ambayo imechafuka sana. Kuna magonjwa makubwa sana kama vile ukimwi. Wewe ni rafiki yangu na mimi nakuonea huruma sana. Hem fanya utafute mwanamke mmoja utulie naye. Oh, mimi kuacha siachi mwanangu. Mimi fimbo inaendelea pale pale. Kama mtoto anashoboka mwanangu sio kanaona mimi sio riziki. Alafu mimi ni moto ule ule. Oh, gari liko wapi? Limeokea hapo hapo. Sawa, lakini mimi nishakushauri. Mimi kama rafiki yako huo ndio ushauri wangu kwako. Kwa sababu hicho kitu tunachokifanya si sahihi kabisa. Mimi nikajua mwanangu ananishauri tena mwanangu ukipata na mimi niletea hata wanne ni uge nao. Eh, tunashauri kwa nguvu niache. Mimi niache ugonjwa wangu. Baada ya kusikia maneno yale tena yaliokuwa yakitamkwa na rafiki yake na akithibitisha yeye mwenyewe, niliamua kutafuta njia ya kujilinda mimi mwenyewe. Na hakukuwa na njia nyingine yoyote niliyofikiria zaidi ya kutumia kinga kila nilipokuwa nikishiriki naye tendo. Na hiyo ndio ilikuwa salama yangu. Pole sana. Kiukweli inastaajabisha kwa mwanamke mzuri kama wewe kupitia yote uliyopitia. Mapenzi yana mjanja. Lakini haikuwa ngumu kumshawishi kutumia kinga na aliyakuwa mwanzoni mko mnafanya bila kinga? Haikuwa rahisi, ila kwa kuwa nilihitaji kuilinda afya yangu ilinibidi. Unastahili kupongezwa. Hongera. Asante. Labda nikwambie kitu. Mimi binafsi yangu ni mgumu sana kuzungumzia madhaifu ya mtu niliyokuwa naye kwenye mahusiano. Lakini kwa leo niko tayari kukueleza. Nilikuwa kwenye mahusiano ambayo ilikuwa na changamoto nyingi sana. Na chanzo cha matatizo yote ni mimi kukosa pesa. Unajua sisi maskini ambao tumezoea mpaka tuzurule ndio tupate pesa ya kula. Tena ni mlo mmoja tu kwa siku. Sio njaa peke yake inayotutesa. Ni vitu vingi sana vinatutesa. Hasa mapenzi. Wanawake wa sasa hivi wote wanaamini hakuna upendo pasipo pesa. Hali ambayo inapelekea sisi ambao tusio na kipato kukosa wenzi sahihi ama kukosa mapenzi kabisa. Na kama nilivyokuambia awali, hisia ndizo zilizotawala kichwa na moyo wa mwanadamu. Kwa kila mtu ana nafasi ya kupenda. Kila mtu ana haki ya kupenda. Haijalishi ana hali gani kimaisha, ana rangi ipi, ana sura ipi, ana muonekano upi. Fikra za wanawake wa sasa zinatufanya sisi wengine tukose nafasi ya kupenda. Tukose kile ambacho tulichostahili kukipata. Hao ndio maisha nalopitia mimi. Mwanamke alihitaji mwanaume anayependeza. Mwanaume anaweza kutoka naye akamtambulisha mbele ya marafiki zake kwamba huyu ndio mwanaume wangu. Mimi sikuwa miongoni mwa wanaume. Ndani ya moyo wangu kulikuwa kuna mapambo ya kila aina. Kuna mavazi ya kila aina. Kuna uzuri wa kila aina. Lakini moyo wa mtu ni siri. Sikuweza kuudhihirisha mbele yake. Sikuweza kuufungua uone.
Nilipanga kumvisha pete. Na Mwenyezi Mungu akajali ya mpango wangu katimia. Lakini kwa bahati mbaya haukuenda kama nilivyotarajia. Ah, katikati ya shughuli mwanamke akaja kuchukuliwa na mwanaume anayempenda. Siku hiyo ndo nilihisi maumivu ambayo sikuwahi kufikiria kama kwenye dunia hii kuna maumivu ya design ile. Maumivu niliyopata siwezi kukuelezea, siwezi kuyahadisia. Maana sijui nianze wapi, niishie wapi. Niliamini kwamba sisi maskini tuna nafasi ya kupenda. Na hata wewe ulipokuja katika maisha yangu, niliona ni kama maigizo tu. Sikuwahi kufikiria kama nitakuja kupendwa na mwanamke kama wewe. Kwa sababu yule tu ambaye mimi na yeye tunalingana hali zetu. Niona nitakataka. Nikafikiria itakuwaje kwa mwanamke kama wewe. Lakini kumbe nilichokiamini sicho. Mapenzi yanachipua popote. Wewe ni shujaa Kelvin. Mitihani uliopitia wewe. Lights kama ingekuwa mimi, nisingeweza kustahimili. Hata wewe pia. Kwa nafikiri mashujaa tumekutana. Nikuahidi kitu. Nitakausha vidonda vyote alivyokupatia mwenzangu. Na maumivu ya mapenzi kwako kuanzia sasa itakuwa historia. Nafurahi kusikia hivyo. Naahidi pia. Mahakama inamkuta na hatia Neli kwa mauaji aliyekuwa mpenzi wake Diana. Hatimaye Neli anahukumiwa kifungo cha maisha jela. Ama kwa hakika majuto ni mjukuu, na ndiyo neno pekee anaostahili kuambiwa Mariam. Baada ya mahangaiko yote, hatimaye Kelvin anafanikiwa kumuoa Loveness. Ama kwa hakika, hili ni zari la mentali. Masikini Brownie atatumikia kifungo cha miaka 10 jela, bila kusahau kumeza dawa za ARV. Kufikia hapa tumehitimisha tamthilia ya kupendwa ya Kijana Muuza Maji. Mwisho wa kazi hii ndio mwanzo wa kazi nyingine.